Tumekuwa tukisikia hadithi hii ya wana wa Israeli, anguko lao na ukaidi wao, na kutaka kusikiliza manabii, mfano nabii Ezekieli ambao walikuwa wanatumwa na Mungu kuwaonya watu wamrudie Mungu, wakatia ukaidi, wakamwasi Mungu. Lakini Mungu anaendelea kuonyesha upendo wake na uaminifu wake kwa watu wanaomkataa. Kwani Mungu sio mwanadamu. Hata kama wanadamu wanamwasi, Mungu bado anawapenda. Kwa sababu wote, viumbe vyote, wanadamu wote ni viumbe vyake. Aliviumba kutokana na upendo wake. Na aliumba viumbe ambavyo ni dhaifu, viumbe ambavyo havikukamilika. Na katika kuanguka mara kwa mara kwa wana wa Israeli, wanadhihirisha kwamba mwanadamu pekee bila nguvu za kimungu hawezi kufuata Mungu kikamilifu. Mwanadamu anahitaji msaada wa kimungu ili afuate njia za Mungu. Na hiyo inadhihirika katika somo la kwanza la leo. Mungu mwenyewe anachukua hatua ya kuwasafisha watu wake. Hamwezi mkajisafisha wenyewe nyie viumbe dhaifu. Mungu anadhihirisha upendo wake kwa kuwasafisha dhambi za watu wake na kuwatakatifuza. Na timilisho la Mungu kusafisha watu dhambi zao limekamilika katika Kristo mwana wa Mungu, au Mungu mwenyewe anayekuja kumwaga damu yake ili kutuwezesha kututakatifuza sisi na kutuunganisha na Mungu. Agano hilo ambalo Mungu amelifanya kwa ulimwengu mzima kupitia mwanae wa pekee, ambalo ni agano jipya. Kutambua hili linatupa mtazamo au hali ya kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Hali ya kujua lolote lile ambalo tunakamilisha la kiimani hata katika maisha yetu haitegemei tu nguvu zetu za kibinadamu, ni nguvu za kimungu. Hatuwezi tukajitakatifuza wenyewe. Lazima tutakatifuzwe na yule aliyekuwa chanzo cha utakatifu, ambaye ni Mungu. Kwa kutambua hilo basi, tunapata matumaini sisi vile vile hata katika madhaifu yetu, katika kuanguka kwetu. Hatujihukumu, tukijitambua kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Tunapoanguka mara kwa mara, tujitambue, si ajabu tumeacha kumtegemea Mungu. Si ajabu tumejitegemea sisi wenyewe zaidi. Mungu anataka kutuamsha na kutusindikiza katika safari yetu ya kumrudia yeye. Ndio maana basi chanzo chetu sisi wa Katoliki ya kupata neema hizo za Mungu tunapoanguka katika dhambi ni sakramenti ya kitubio, ambao Mungu mwenyewe kupitia sakramenti hiyo anatusafisha kama alivyowasafisha taifa la Israeli. Mungu anatuambia leo, nitawanyunyuzia maji safi nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote. Mungu huyu ni Mungu ambaye anawaalika watu katika muungano naye, furaha kama ya harusi, lakini halazimishi. Anaalika ili mje, lakini kama hatuoni umuhimu wake, umuhimu wa kwenda kwa Mungu, kupokea mwaliko huo na kuchagua njia nyingine, shughuli zetu, biashara zetu, mashamba yetu na mambo mengine hayo, basi tunaukosa uzima wa milele. Na ndio tumesikia katika Injili ule mfano kwamba Mungu anawaita watu, wanasema pana shughuli zangu bwana, mimi nataka kupumzika, mimi nataka nifanye biashara, mimi nataka niende shambani. Tunakataa uzima, tunakimbilia mambo yetu ambayo hayatuletea uzima. Na ndio mfano anaosema mfalme akaghadhibika, akatuma majeshi, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji ule. Haina maana Mungu ndio aliangamiza. Ina maana kwamba tunapomwacha Mungu ambaye ni uhai, basi tunajiangamiza. Tumombe Mungu achukue nafasi ya kwanza kabisa katika maisha yetu. Isiwe kazi zetu, isiwe ofisi zetu, isiwe biashara zetu. Kwa sababu yote hayo yanaisha, yote hayo hayana msingi, bali Mungu pekee ndiyo anayetupa msingi wa maisha ya sasa hivi na maisha ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.